tusipingane, tusigombane, tupendane. Kenya ni kubwa kuliko mina we. Tusipingane, tusigombane, tupendane. Kuja katikati ya Justina na JP. Hapo. Gibson.
unafanya hivi. Unapeska bendera. Eh? Yeah. Si utapewa huyu akitoka na kupea yake. Au mimi nitachukua yote. Mike, sio pressure. Mike. Yaani Mike wapi? Ama umeamua ukae tena na nafika hata hiyo. Camera. Qua camera. Yeah.
kuunganisha. Jago kwa bibi. Ndio hapo kana tu. Inatumika kama. Ana tena chajio na I think. Ah, kuna kitu picha sio. Maliza. Yeah, yeah.